sipendi ofisi yenu. Mnanitoa kwa kasi hata mkono zangu bado zimejaa mafi ya ng'ombe, nilikuwa na homa. Mnaniambia hapa ti surprise surprise. Hizi vitu za wasungu mimi sipendigi. Na mtaniheshimu mimi si warika yenu, mnaanza kunifanyisha kasi ya ofisi kama hii. Tunaenda mpaka wapi? Tunaenda mpaka wapi? Si mtaongea ama muongee? Tunaenda mpaka wapi? Sipendi hizi maupusi mnanifanyisha. Afungua macho. Nataka kunimalisi. Watoto wangu mmenikumbuka. Happy Mother's Day, mama. Muyanzi. Hey, what are you doing? I'm going to put you. Oh, my babies. Show me some love. Show me some love. Show me some love, Papa. Show me some love. Abadu, ingia ndani. Bado ndani? Oh. Akini, nataka kunimalisa. Why? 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 Oh, MG. Knifers here, knifers there, knifers everywhere. Aki watoto wangu. Mukianza kunifanyia hivi mukiwa primary, mukifika university, mutanifanyia nini? Oh, my babies. Ngocha. Mumeenda mpaka Naivas Kakamega. Nani mwavukisha barabara? Uncle Kede. Kama ni uongo mdana. Kede? Yes. Wewe ulipeleka hao watoto mpaka Kakamega? Si niliwapeleka. Asante ndugu yangu. Oops. Oh. Unijua je nahitaji petty sheets sawa gani? Oh. Ni nini? Shh. Usiseme. Kes kes kes. Kes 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 kes. Nimekesera. Kikombe. Oh, MG. Haki kikombe ni rembo haki. Unachua file napenda jai. In fact, nitakuwa naipepa kwa paki yangu. Kila mahali naenda, naenda nayo. Mtu nikienda kwake kumtembelea nitolea kinambe, worry not. Niko na yangu, ndatumia yangu. And it's so cute. Sema, oh. Oh. So cute. So cute. Oh, sande papa. Meniletea jaki ya wakeni. Kwanza ya glass. Oh, chipa kina jaga. Twende, chipa kina jaga. Wana odisa wuka wapi ukarorashu. Oh, sande sana papa. Hey, na kwanza chama yuko huku kwetu weekend. Wadadi. Baka sani, sawakeni. Rangi sote. Oh, una kuna saiti ya pondani. Meni chukulia setu mzima. Sita. Oh, sande sana. Niendele ama nisiendele? Endelea. Iyo musiki nenda. Tuendele ama tusiendele? Endele. Wewe unasema tuendele. Twende. Tuendele ama tusiendele? Tuendele. Makeni siku. Tuendele. Hey. You guys sit up. Ulichua aje nahitaji pesa yenye mpya za kunawisha wakeni. Sile setu silikuwa simeparara. Unaona hata siku hizi tunaikianga tu ng'ombe ikunywemo. Oh, sande. Ai watoto wangu mwana. Umesema sio vyombo tu. Eh? Mpaka nywele ingari. Hii nitapakia tata yenu kamonya. Hii nitampakia. Andi, tandara. Mpaka vitu za urembo za kina mama. Oh, sekine active. Naivas. Papa, breathe in and breathe out. Sasa unkea. Naivas, yuko na discount mingi. Vitu ya Mother's Day. Eh. Na maze hatunge kuwacha. Oh. Oh, mge ni wacha mimi maze. Oh, sande sana. Oh. Sasa, mutaenda inje mchese. Simfuwa imeisha. Muende inje mchese. Mimi niite Esinas. Tufanye mambo ya kina mama. Sema mambo ya kina mama. Mambo ya kina mama. Mambo ya kina mama. Mambo ya kina mama. Muende mchese. Enta waita chakule kiwa tayari. Sawa. Ah, kinaisi kitu. Mimi. Esinas! Sinasi! Kucha! Kucha uchione mambo uchaona. Gias! Gias! Happy Mother's Day!